kumekuwa kidogo mtu anakuwa na mashaka. Kuna uwezekano bwana marafiki wakawa mwanaume na mwanamke wakawa marafiki? Kuna uwezekano binti na kijana wakawa marafiki kabisa wa kawaida? Kuna uwezekano especially kama binti anaweza kuweka mipaka. Yes, au kijana wa kiume akaweka mipaka. Na inategemea sana, kwa sababu inategemea mko kwenye taasisi, mko mnasoma, mko chuoni, mnashirikiana masomo pamoja. Kwa hiyo lakini kukiwa na mipaka. Kwa hiyo hizi jinsi zinaweza zikawa zinaelewana, kwa sababu huenda mwenzio ana kitu ambacho amekuzidi. Na wewe pia kuna kitu ambacho huna, lakini kwa wakati ule lazima muweze kuhitajiana kwa ajili ya kusaidiana kwenye lile jambo. Na akawa ni mtu mwaminifu kabisa. Na hili mimi nimeliona kabisa. Unakuta mtu anajaribu kushare habari za rafiki yake kuhusiana na mchumba wake mwingine. Jinsia ya kike anamwambia jinsia ya kiume kuhusu mchumba wake, na jinsia ya kiume anamwambia jinsia ya kike kuhusu mchumba wake. Kwa hiyo ni watu ambao yani unakuta kunakuwa na combination fulani. Wameelewana pasipo sasa kutoingiza hisia za kimwili katika ule ushirikiano wa kirafiki. So hao, lakini kwa nadra sana hichi kitu kinakuwa kina mafanikio. Kwa sababu wanadamu wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Sasa mtu anakuwa kama rafiki wa kawaida, lakini baada ya kukutana na changamoto anarudi, mbona kama fulani nilikuwa naelewana naye sana kwenye urafiki. Kwa nini hatujaenda hatua moja zaidi? Kwa hiyo urafiki unaweza ukawa chanzo cha uchumba kuelekea kwenye ndoa. Exactly. Urafiki unaweza ukawa chanzo. Na kuna wachumba wamekuwa kwenye uchumba muda mrefu wakashindwana, wakarudi sasa kwenye wale marafiki wakalalamikiana, bwana unajua wewe umeniacha nimekutana na mchumba wewe uliona rafiki wewe, mwisho basi kwa sababu ni marafiki tuingie kwenye uchumba tuoane. Lakini wakati mwingine hili haliwezi kuchangia mtu akakosa akashindwa kuchumbiwa, kwa sababu namuona Madam Flora yuko karibu na kijana fulani, akahisi kwamba inawezekana kuna kitu fulani hapo kinaendelea kati yao. And that is the very dangerous moment kwa mabinti ambao hakika wanatamani kuchumbiwa. Niko hapa nina mifano hai. Sitataja, lakini nakumbuka kuna binti moja aliwahi kuniambia kwamba mimi nitahakikisha naolewa na mtu wa level fulani. Nikamwambia you sure? Akaniambia I am sure sir. Akaniambia I am sure sir. Nikamwambia you sure? Akaniambia I am sure sir. Kitu ambacho mimi nitafanya, nitajitenga, nitabehave vizuri. Kwa hiyo sitakuwa na yani sitaonekana nina rafiki wa kiume. Akabehave kweli kweli. Lengo lake lilitimia. Akaolewa. Unfortunately pale mbele ndoa ilivunjika. Sasa umeanza vizuri alafu unatusikitisha. We are talking now, ndoa ilivunjika. Kwa sababu alinithibitishia. Lakini kaambia kosa lilikuwa ni kwamba yeye alikuwa anataka mtu wa level fulani amuoe, awe naye kwenye maisha, pasipo kujua kwamba kuna zaidi ya ile level ya yule mtu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo ni kama alikuwa ana target material things. Yani vitu vya kimwili zaidi pasipo vitu vya kiroho kwanza, alafu vije vya kimwili baadaye. Na mimi nilikaa nikisubiri kuona hiyo ndoa inavunjika, na mimi imevunjika. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu vile vile ninapata nafasi na nguvu ya kuweza kuzungumza hichi kitu kwa sababu hiyo. Na uzuri nimeweza kurudi nikazungumza naye tena. Nikamwambia what happened? Akaishia tu kucheka. Kwa hiyo jambo ambalo umeniuliza ni mara chache sana kwa wanaume kuweza kumwona binti yuko na rafiki alafu akaamua kukufata akuchumbie. Hilo mimi binafsi nililiweza. Sababu nilimuona binti yuko na mtu wanaongozana mwanzo mwisho. Darasani wako pamoja, wakitoka wako pamoja. Lakini nikasema haiwezeki. Mbona kama nikimwomba Mungu ananionyesha yule binti ni wangu? Lakini
nilikuwa nasema huyu kijana he don't deserve that woman. I deserve. Lakini wanaendana vizuri, wakienda kula wako vizuri, wakirudi wako vizuri. So hichi kitu kilinitia moyo, lakini kwa sababu nilianza na Mungu. Amen. Kwa hiyo sasa wako watu ambao wanaongozana kama marafiki, kumbe unazuia mwanaume asikufate kukuchumbia. Hilo naomba sana mwenalo makini, na wengi mimi pia nawashauri kwamba ukiona kama unatafuta mchumba na unayeongozana naye ni rafiki tu, ambaye ashakuhakikisha kabisa wewe ni rafiki na hamtaoana, kuwa naye makini. Unaweza usifike mbali, kwa sababu unafukuza kijana wa kiume ambaye alikuwa ana nia thabiti. Sasa huyu kijana wa kiume ambaye anataka kukua, huenda hana roho wa Mungu sana wa kusubutu kuja kukuambia